Imagine Burunge ingekufa, hata hiki ambacho kinapatikana ambacho kinarudi kule kijijini, ina maana wale wananchi wangelazimika kufanya shughuli zao za kiuchumi ili waweze kuchangia, kwa sababu maendeleo yasingesimama. Kwa ndo maana mimi nilisimama na wananchi. Kwa hata hii Burunge iweze kufanya kazi, iweze kwenda, kila mtu atumie akili yake, uwezo wake, hekima zake kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Ninachotakiwa ni kuangalia changamoto zinazokumbana na WMA yetu ni zipi, mpange mkakati gani wa kuweza kuondoa hizo changamoto. Tunaona migogoro, watu wanavamia maeneo, mara wengine wanafufua kesi, mara wanyama wanapita sehemu ambapo hawataki kupita. Tunachotakiwa, nyinyi kama wajumbe, ndio kule mlikochaguliwa, ndio mnatakiwa sasa twende tunasema ili Burunge iendelee, kwa sababu tukiblock Shoroba hamna Burunge tena. Mwisho wa siku wanyama hawata move tena kwenda huko, na taasisi hii ina manufaa makubwa mno. Na mimi nahakikishia, kama hilo swala la fence tukaona kwamba sio lazima ujenge leo, siku moja ukamaliza. Unaweza kaamua, jamani, hebu tuweke tu kilomita 1 mwaka huu. Mmeshaingiza kwenye mpango mkakati kwamba fence itahitajika iwekwe kilomita 20. Lakini mwaka wa kwanza tunaenda na kiasi hiki, mwaka wa pili tunaenda na kiasi hiki. Kwa kikubwa jumuiya sasa hivi ni kuangalia ni jinsi gani tunaiendeleza hii jumuiya. Ni jinsi gani tunaepukana na migogoro ambayo itakwenda kuturudisha nyuma. Na tumeshuhudia utalii umekuwa ni faida sana katika maeneo yetu. Ni kwa Katule wamekuja watu watatu, tunaangalia, nikagundua kumbe ni miradi mingi sana tumefanya. Tena ndani ya miaka hii 2 tu. Kila kijiji anakuambia tumejenga madarasa, tulifanya mara zahanati, mara hiki, mara nyingine paka juzi anakuja kuomba kibali wake kivuko, mara hivi. Yaani mambo mengi. Kwa sisi ni wadau wakubwa na wanufaika wakubwa wa utalii nchini. Kwa naomba sana tuendelee kuijenga hii jumuiya. Ukiendelea kuangalia gaps zilizopo kwenye taasisi yetu na kuziboresha na kuvitumia vile vyanzo vya mapato vilivyopo pale, tutakuja kufika mbali sana, na sisi tutaenjoy. Yaani kama wajumbe hii tutaenjoy, lakini pia na vijiji vitaenjoy sana na tutafika mbali kwa vijiji vyetu. Sasa hivi kuna watu wanatamani kuja kutembea Burunge. Pale Babati tuko jirani sana. Watu wanatamani tu waje afanye utalii, asiende Tarangire kwa sababu ni mbali, kunaongeza gharama. Lakini hatujajipanga kwa hivi. Wawekezaji kibao wanahitaji kuweka Burunge kwa sababu rahisi panafikika. Lakini tukikaa tunavutana hivi, we will never succeed. Hatutafanikiwa. Kwa mimi niwatie moyo tu kwamba hali tulionayo hii, hebu tuikumbatie basi. Hawa viongozi mnaona hapa wamekaa ni muda mrefu sana kwenye taasisi hizi. Akikwambia huku unakoenda, hata kama ni wizarani ni wapi, huyu tunasema ndio immediate boss wako. Yaani unless wewe umejiridhisha sana kwamba huyu mtu sio mkweli, toka nenda kaseme kokote. Lakini amini usiamini, mtu anaweza kujua matatizo yako kwanza na akakusaidia zaidi ni viongozi wetu tulionao ngazi ya wilaya. Zani mara ya kwanza hii safari ya 3 kuja huku ilianza na viongozi wa wataalamu ambao walikuwa ni wataalamu wa halmashauri pia tulete na viongozi wa vijiji, tukaja nao pia wakashauri pia na wenyewe muweze kufika. Kwa hiyo leo tumeweza kufika hapa. Zani baada ya hapa tutakapokuwa tumemaliza tuenda kukaa pamoja kuweza kujenga kitu kimoja ambacho tutakuwa tunaona kwa ajili ya maendeleo. Tunaje kusema tuna vitu vingi sana vya kujifunza hapa. Kwa hiyo nitakachowaomba ni muda wenu na masikio yenu ili muweze kujifunza, kwa sababu lengo kubwa ni tujengeana uwezo ili tuweze kufanya kama wenzetu wanavyofanya. Kwa hiyo ninachoweza kusema sisi kama association tunaomba mtege masikio sana mtakapokuwa mnajifunza, na jifunze vitu vingi ambavyo baadaye pia vitatusaidia kwenye dunia yetu ya Burunge. Ndugu zangu, tumekuja kujifunza, lakini basi tuhakikishe kwamba tutaondoka na kitu hapa ili kule tunakoenda tukatafute jambo ambalo tutalifanya juu ya jamii ambayo kiujumla wanyama
wamekuwa kero katika mazingira ya ulinzi wa mashamba, lakini pia na baadhi ya mambo mengine. Tujifunze vizuri, lakini tuondoke na jambo ambalo tutakwenda kulifanya, ili basi na hawa ambao wametuletea huu ufadhili na wao waone kwamba sasa kuna urafiki mkubwa kati ya wadau, yani vijiji vilivyounda jumuiya na wanyama, lakini pia na uhifadhi. Lakini pia na wao wananchi wale nao wazidi kuona kwamba wawekezaji tulio nao ni rafiki zaidi kwao, kutokana na elimu wanayotoa, lakini pia kutokana na misaada wanayotoa katika ulinzi wa mazao mashambani, lakini pia ulinzi wa wanyama wanaofugwa. Jamani, sisi sasa hivi wajumbe wa Burunge, hakuna sasa hivi mjumbe ambaye utamdanganya. Hakuna mjumbe sasa hivi ambaye utamdanganya. Kila mjumbe amejua asimame nafasi gani, na sasa hivi utengano tunakemea kama mapepo. Lazima uhojiwe unachokitengeneza kina madhara gani? Lazima tukukemee, usitutengenezee mambo ambayo yanatukosti. Mheshimiwa Mkurugenzi, umeendelea kuwa msikivu pamoja na wataalamu wako, umekuja kutusikia na tunasema haya tukiwa na ujasiri ya kwamba tumejikosoa pakubwa kama mjumbe alivyosema kwamba tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan kama ilivyopendekeza kwamba zana kubwa ni uhifadhi, na sisi tunaliunga hilo mkono. Na nipende kusema kabisa juu hili na hata sisi wasikie kwamba tuko pamoja na wao.